mwere tukitia ibada ili no ngongona ili ili roko wako ena ili tula adibia kari ituli tonuwe uye hoteku no tukewe ganga ili ngongona nini kiti nabere tuwa hoya presence yako ngongona nini kiti nabere tuwa hoya uhotu waku kai roko wako ena ili roko wako ena ili roko wako ena ili ngongona nini uwe tekulika tere ya kitili ya kumia hini wale tolea kaila kwa jitika ya marohoma itumode marohoma athuni marohoma atumia marohoma anake marohoma iletu marohoma shalashia keke ona marohoma adichuli ode tuwa nitika mia mbele ya kitumili ya kugiaka hengi nutonu wengu hoke kuku hengi nutonu wengu wame naidi hengi wale tolea kaide kai mwana naka yohomode ruto hata soki ya kato mbuna jesu itu wega Lukano, kumbe na angadu wa kumakoki ya Yesu. Amen, hallelujah. Salimia jirani yako high five, mkaribisho mwambia karibu sana. Mugeimia high five, kinyari ameye jamaki jiraniye. Mwire karibu sana. Mwire karibu sana. Ushoke tono mwukira nenaka mwire we smart. Mwalele mwire we smart. What are you doing with us, smart? Thank you, Mona Bakker, and I'm going to get me the running of a week. The top of who did work in Ogona, Kanado Beno. To what you get up with, one of you could do the room with Kodini. Okoya, you have a good Amonene. How to work a Kanamonene. To quite a talk get out of my carriage, no, I didn't go on a good to get Kenini. Koko, what is your kid and the movie to kill you? Nigeba nyambe hea iti hiliharia kwa my seniors Apostle John Bishop Wakwa, Bishop Joshua Bishop Maina Wanakuma hea iti hiliharia auru keho Gedo horosho krowe mwega Ke Bishop Mwede, nimu hea iti haha bere Tukeda naskofu My Bishop, my papa Gedo horosho krowe mwega Naka hii chunye kuturadima I'm doing this to do kwendo kudere Na nifika mitu ya kutulika wega. Laini noi haa ya pere, laini ya keri. Ni ya dijiri, laini ya pere, ni ya lame kwa munu. Laini ya keri, ni ya dijiri ya leo zemana aluga mbelida. Kogu njue oridi, hena iti siyadu hau. Ngeto horosho kuro vimu wega. Na kaya mitu ya kutulika wega. Thank you. Kwenye iti wanga tuwe tuli. Anji iti oge nini waki mwagona giki. Gatikati lika mweno yu haa hena tukati liyaya, my bishops. Our mom to Bishop, Mrs. Sargent, Reverend Sargent, na mutulia wako Mrs. Mwangi Zakayo. Na umaikale hau atungatiri ya kiove na umagia na haduha magika. Kama wele mishungati na hauna nafasi, tafadhali. Tuikale itishi haa, mkendo nisho kuro imwega. Drapa mbogo nikita nyobebe fakike. Dina kata omo kite, na nolu ugata, Arata tuwelete munu wa vijiri Na ohaha maikaile, haa karaku wali Karaku nwe nungiriga Hau uli, arata kwa nao maikale hau Aini arata nao maikale hau Nige na tukoye na ngongona limu inaka nitunye kutu ikabega Kwena Tuke vina bere tuinidio omi moigiri tushawoshi Kumane na hau nige na tukoye na tukoye na ona ya the house Nige na tuigiri ngongona ini Nile tuu kwa jena leo lebo nina wawde Ya umudi, thank you Niene kwada gayo menyage Niene nana mona dewe Toto neoche kama wenga Tau kanyega nigo shio Niene kwada
nataka kurudisha microphone kwa my bishop, Bishop Mudhe, atuongoze tuendelee na ibada. Yes, thank you. Thank you. Rawa hutio na maguta. Do you play it? Yes, kindly. Kifuko kimwetu, the band.